Na maigwa tofaga musama ndio wakahwa makafaga siasa nigetha maigata wa matangi moke matuhenie. Wa matangi tugacoke kurira siasa cia kahwa. Na ithwe turekurangagira we. Sisi ndio tuta protect governor wetu maneno ya kahawa na kilimo. Agriculture is fully devolved. Ogwone kuonania majority leader Kimani wa isongwa. Demwetaka Kimani kama nogo. Kimani kama nogo daga soke koigerera maoto makahwa. Neto tigitheria.